Hey, wacha nipike saa hii, nasikia njaa ile mbaya, njaa mbaya. Siliniambia wewe kei wewe mjesa asiage hapa. Ai. Hebu acha nimpigie nimuulize kwa nini hajasiaga. Hello Mkesa. Uko wapi? Huku siaga nimekuambia usiage, mimi niko njaa bwana, nataka kupika hapa ugali na siuni unga hapa, unga imeisha. Hebu njoo, niambie kwa nini hujasiaga. Njoo saa hii. Bwana, kwani nini saa yote sasa tu unga wapi? Wapi unga bwana? Unga gani? Unga usiaje hapo. Ulikuwa chukua unga yote kwa duka. Unga si ni unga wewe? Eh? Unasema? Unga si ni unga? Unga si unga. Unga ni dola. Kitu shwari. Haina shida. Tutakula hii sasa. Kitu shwari. Kitu shwari. Mm. Kwa kanyaka